Mwaka karibia wa 25 nimeokoka, nimeanza huduma ya uchungaji. Sijawahi kuwa na mzigo mzito kiasi cha kumwombea mtu. Kanambia, mwanangu, na kuombea huduma yako ya uimbaji. Hapo nilikuwa nimeshatoa wimbo wa tutembelee. Kanambia, huduma yako ya uimbaji, natamani huduma yako ya uimbaji uwe ni kwa ajili ya kuganga mioyo ya watu. Amen. Akasema, nafsi nyingi sana mtaani zinavuja damu, zinatona damu, na kuombea neema ya kuimba nyimbo za kuganga mioyo ya watu. Sasa wakati ananiandikia hiyo message, hajui kama mimi moyo wangu unatona damu. Nilijikuta nalia sana, na nilikuwa nalia kwa uchungu. Yaani ninalia kwa uchungu katikati ya kile kilio cha pakanga na nyongo. Nikasikia hiyo melody ya uwe kila kitu kwangu, uwe kila kitu kwangu, unitosheleze. Kuna siku nilizungumza hapa kwamba wanadamu huwa tunakula tunashiba. Sikukatai umwite sweetheart wako majina unayotaka wewe, sikukatazi, lakini be very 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 careful. Kuna namna tunaona tuko sawa. Mtoto wako unamuona he or she is everything to you, is not bad, lakini tafakari mara 2 mara 5. Kuna watu tumeona baba zetu kwamba baba yangu mimi, baba wewe, baba ndio kila kitu kwenye maisha yako. Unamchukua mama, unamwambia mama wewe ni kila kitu kwenye maisha yako. Ni ufahamu wa kibinadamu. Lakini kuna wakati tunawagombanisha watu na Mungu. Mtu una kichenchede chako, umepata sweetheart wako, ni mchumba, yamkini hata nyumbani hafahamiki, unampa nafasi ya kuwa kila kitu kwenye maisha. Robert, huyo sasa ni mdada, huyo ni Rehema. Robert, you're my everything. Lembo anamwambia Rosemary Edward Molel, you are my everything. Wewe unajua unachokiongea? Sio kwamba haumpendi, sio kwamba simpendi Rose, nampenda sana tu, lakini Rose nazungumza mbele ya madhabahu, you can't be my everything. Yaani wewe una nafasi yangu kwenye maisha yangu, lakini sio my everything. Hili neno linaweza kuwa na ukakasi, lakini na maana yake yupo mmoja tu, huyu mmoja. Oh yes. Hana mwanzo, hana mwisho, ni Alpha ni Omega, hana mipaka, hana ukomo. Kuna wimbo wa Harmony na upenda sana, umeenea. Yaani ameenea. Only him. He can be your everything. Nitakutolea mfano. Baba yako mzazi ambaye yamkini unafanya kazi benki, umemjengea jumba, umemjengea umemnunulia magari, umemfungulia miradi, anakula mkate kwa siagi, anaweza kaa nafsi yake kafurahi, akasema huyu mtoto wangu huyu ni kila kitu kwangu. Nakupa mtihani tu. Bahati nzuri sio mbaya, yule mtu Bwana akasema usiku wa leo nahitaji nafsi yako, wewe mtoto wa fulani, ambaye fulani anakuona ni kila kitu kwenye maisha. Huyu dogo akifa, wasipomdunga masindano ya kuendelea kuhifadhi hili dongo hili, wakikaa naye muda mrefu, ni siku hizi 3, siku ya 4 watamkimbia, watamwacha peke yake ndani. Tunaelewana Mungu? Kwa hiyo katika uchungu huo nikapewa wimbo wa uwe kila kitu kwangu, Yesu nitosheleze. Nimeimba maneno magumu sana mle kwenye ule wimbo, maneno magumu sana, na umewahudumia watu wengi. Bahati mbaya nzuri, ule wimbo ni wa kwangu, lakini sipati matunda yake. Yaani kuna mtu amenilikisha.
Yaani nikiupost YouTube wananiletea kengele ya kustrike. This is not your work. Sikuandikiwa na mtu, sikuimbiwa na mtu, sikutolewa pesa na mtu, kila kitu I did myself. Na dada yangu Neema Chavala, enza ujinga, kuna mtu akachukua kaposti album mzima. Yaani iko kwenye platform zote za muziki unazozijua. Yaani mpaka hapo wanauza. Yaani ukiingia tu Google sasa hivi katafuta uwe kila kitu kwako. Yaani mpaka kwa Amazon huko kote huko unauzwa. Lakini sipokea hata senti ya ule wewe. Haleluya! Sauti ya tabibu ndiyo sauti ambayo nilipewa ndani yangu. Na hii sauti ya tabibu inatoka kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 3 na wa 4. Nitasoma tu mstari wa 3. Anasema hivi: wala hata uvunja mwanzi uliopondeka. Huyu Yesu hata uvunja mwanzi uliopondeka, wala utambi unaofuka moshi hata uzima. Naomba nisome, msije mkafikiri labda naongea maneno hewani. Isaya 42 ukianzia mstari wa kwanza, kichwa cha habari kinasema mtumishi wa Bwana. Huyu mtumishi wa Bwana ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Anasema hivi: huyu hapa mtumishi wangu, naye mtegemeza mteule wangu, ambaye nimependezwa naye. Nitaweka roho yangu juu yake, naye ataleta haki kwa mataifa. Hatapaza sauti wala kupiga kelele, wala hatainua sauti yake barabarani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, na utambi ufukao moshi hata uzima. Kwa uaminifu ataleta haki. Siko hapa kukuhukumu, siko hapa kukatisha tamaa. I'm not here to judge you. Siko hapa kukunyoshea kidole. Niko hapa kukwambia umechagua fungu jema. Isaya 42:3 na 4. Isaya 42:3 na 4. Mwanzi uliopondeka hata uvunja. Waliokulia vijijini wanaijua mianzi. Wengine tumechezea stiki za mwanzi, tumepigwa na mwanzi wengine. Unaamsha usiku wa manane unatandikwa, yani fence yenu ni mianzi. Mzee anachomoa mwanzi tu anaingia nao ndani, anakutandika nao. Sasa anapozungumzia mwanzi uliopondeka, ni mwanzi ya mtini. Unajua mua kama mua, labda nikupe mfano. Mua ukanyagwe na gari, na tairi la gari, si ndio? Sio ile unavyochanika chanika. Sasa ule mua ule Yesu hata uvunja, kwamba ugawani hata uvunja. Ndio mfano wa hilo neno. Utambi unaotoa moshi, unaofuka moshi. Unaelewa maana yake? Mshumaa ukiona karibia kuzima kabisa uwaki, unatoaga moshi. Sasa Yesu hata uzima ule moshi, yani huo mshumaa hata uzima, huo utambi hata uzima. Na maana gani? Niko hapa kukuambia, maadamu umemchagua Kristo, maadamu umemwamini Kristo, I'm not here to judge you. I'm here to tell you, go on, press on. Songa mbele. Kuna nyakati za giza za ukata tamaa, lakini usikubali katika tamaa na kiumbe kiwacho chochote. Haleluya. Hilo sio somo langu, hiyo ilikuwa ni introduction. It was my introduction. Kwa hiyo sauti ya tabibu. Leo nataka tuangalie majina mawili matatu kwenye Biblia na maana zake. Majina mangapi? Mawili matatu. Tutaangalia Ishmael, tutaangalia Eli Roy au Beeri Lahai Roy, na tutaangalia Rafa. Kwa mlolongo huu kuna watu wanapita mahali wanapopita kwa kupitishwa. Yaani unapopita sio kwa utashi wako. Kuna watu walikaa vikao, alafu wewe unapita, wenyewe wanaenjoy. Yuko Jehova Eloi, anaona. Amen. Anaona. Ninaamini jioni ya leo nitaongea na mtu.
Nitasoma haya maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Nitaisoma yote. Na nitasoma kutoka Biblia tafsiri ya neno. Biblia tafsiri ya neno. Hii hapa. Kuna Biblia tafsiri ya neno, kuna Biblia takatifu, kuna Biblia habari njema, kuna Biblia habari njema mafundisho ya uzima tele. Hii Biblia tafsiri ya neno. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mwanzo sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema hivi: basi Sarai mkewe Abraham alikuwa hajamzalia watoto, lakini alikuwa na mtumishi wa kike Misri, jina lake Hagari. Kwenye Biblia yako imeandikwa Hajiri. Biblia ya Kiingereza imeandikwa hivyo Hagari. Amen. Mstari wa pili. Hivyo Sarai akamwambia Abraham, Bwana amenizuilia kupata watoto. Nenda ukakutane kimwili na mtumishi wangu wa kike, huenda nitaweza kupata watoto kupitia kwake. Abraham akakubaliana na lile Sarai alilosema. Hivyo baada ya mstari wa 4, hivyo baada ya Abraham kuishi katika nchi ya Kanaani miaka 10, Sarai akamchukua mtumishi wake wa kike wa Kimisri Hagari na kumpa mumewe awe mke wake. Chukua hiyo point. Awe nani? Awe mke wake. Sijui kama Biblia yako imeandikwa hivyo. Mstari wa 4. Akakutana naye kimwili Hagari, naye akapata mimba. Hagari alipojua kuwa ana mimba, akaanza kumdharau Sarai. Tunaendelea. Ndipo Sarai akamwambia Abraham, unawajibika na manyanyaso nayo yapata. Nilimweka kwako. Nitarudia tena mstari wa 5. Ndipo Sarai akamwambia Abraham, unawajibika na manyanyaso nayo yapata. Nilimweka mtumishi wangu mikononi mwako. Sasa kwa vile anajua kwamba ana mimba, ananidharau mimi. Bwana na aamue kati yako na mimi. Abrahamu akamwambia, mtumishi wako yuko mikononi mwako, mtendee lolote unalofikiri ni bora zaidi. Sikia mstari unaofuata. Ndipo Sarai akamtesa Hagari, hivyo akatoroka. Kwa hiyo Sara aliona kitu chema zaidi cha kufanya kwa huyu Hajiri ni kumpesa. Hajiri alipoona mateso yamezidi akatoroka. Mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamkuta Hagari karibu na chemichemi huko jangwani. Ilikuwa chemichemi ile iliyokuwa kando ya barabara iendayo Shuri. Malaika akamwambia, Hagari mtumishi wa Sarai, umetokea wapi na unakwenda wapi? Tunarudi kwenye ile swali la mwanzoni. Bwana akamkumbuka. Je, Bwana sahau? Je, hapa Bwana anapomuuliza Hajiri, umetokea wapi na unakwenda wapi, ni kwamba alikuwa ajui Hagari anatoka na kwenda wapi? Kabla sijasahau ya mwingine nikasahau. Wakati mwingine Mungu anatuuliza maswali ili tujieleze wenyewe. Baadaye tuje tukasema, Bwana, haya maneno umeniwekea kwenye kinywa changu. Anataka mwenyewe ustate. Mungu anakuja wakati wa jua kupunga, majira kama haya ya jioni. Anaingia bustanini, anatembea, anamuita Adamu, anamwambia, Adamu, uko wapi? Je, ni kweli Mungu alikuwa hajui Adamu aliko? Mungu alikuwa anataka kusikia sauti ya Adamu astate mwenyewe kwamba, Bwana, niko huku. Na ni kwa nini niko huku? Na Adamu alifanya hivyo. Anamwambia, Bwana, nimesikia sauti yako nikajificha kwa sababu niko uchi. Tunaelewana? Kwa hiyo malaika wa Bwana anamuuliza Hajiri, wewe Hajiri mtumishi wa Sarai, umetokea wapi na unakwenda wapi? Maana anasema hivi, akamjibu, ninamkimbia bibi yangu Sarai
au kwa lugha nyingine namkimbia bosi wangu. Ndipo malaika wa Bwana, angalia kwenye Biblia yako imeandikwa malaika wa Bwana. Hiyo Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa. Maandiko yanaposema malaika wa Bwana ikaandikwa hivyo, inamaanisha wanazuoni, wanasiolojia wanamaanisha kwamba huyo malaika anayezungumzwa hapo ni Bwana mwenyewe, ikiwa wanamaana kwamba ni Yesu mwenyewe. Amen. Maana anasema malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu, mwakani majira kama haya nitakurudia na Sarai mke wako atakuwa na mtoto. Aliyekuwa anazungumza na Ibrahimu wakati huo hakuwa malaika, alikuwa ni Bwana mwenyewe, alikuwa ni Yesu mwenyewe, alikuwa ni Eloi mwenyewe, alikuwa ni Adonai mwenyewe, alikuwa ni Jehova Nisi mwenyewe, alikuwa ni Rafa mwenyewe. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukajishushe chini yake. Malaika akaendelea akasema, nitakuzidisha wazao wako kwamba watakuwa wengi mno wasiohesabika. Pia malaika wa Bwana akamwambia, wewe sasa una mimba, nawe utamzaa mwana, utamwita jina lake Ishmaeli, kwa sababu Bwana amesikia juu ya huzuni yako. Kumbe huzuni huwa inazungumza. Unaelewana? Noti jina Ishmaeli. Ishmaeli ni Bwana mwenyewe alimpa hilo jina, kwamba Bwana amesikia huzuni yako. Kwa hiyo utazaa mwana, si wa kike ni wa kiume, na utamwita Ishmaeli. Nenda mstari unaofuata. Atakuwa punda mwitu katikati ya wanadamu, mkono wake utakuwa dhidi ya kila mtu, na mkono wa kila mtu utakuwa dhidi yake, naye ataishi kwa uhasama na ndugu zake wote. Mpaka leo Mwarabu na Myahudi hazihivi, mpaka kesho kutwa wakisikia urafiki wa mashaka. Nyewe ni mashahidi hapa. Gaza huko wanatunguana tu. Yaani hilo ni neno lilotamkwa na Bwana mwenyewe, kwamba huyu mtu atakuwa kama punda mwitu katikati ya wanadamu wote. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na watu wote mkono wao utakuwa juu yake, na ataishi kwa uhasama na ndugu zake wote. Yaani kwamba huyu uzao wa Ishmaeli na uzao wa Isaka havitakuja wakae pamoja wasuluhishane waishi maisha ya sawa. Watagombana. Sasa kuna vita nyingine ya mkini tunapitia katika maisha yetu. Kila mkijaribu kusuluhishwa, kila mkijaribu, kumbe mlinenewa siku nyingi mno. Na Waafrika sisi ambao walio wengi tumetoka kwenye familia zenye ndoa za mitala, urafiki wa mashaka, wanapendana bi mkubwa na bi mdogo, wanapendana hao. Wewe kakuambia nani? Kakuambia nani unapendana? Urafiki wa mashaka. Swala na simba wanakula majani pamoja. Urafiki wa wangapi nishaona hicho kibao cha urafiki wa mashaka. Ndio watu walio wengi hapa. Kuna kabisa kibao kabisa kimeandikwa urafiki wa mashaka. Kuna sungula, kuna chatu, kuna swala, kuna simba, kuna chui, sijui kuna kondoo. Wao kwenye sherehe moja, hapo walikuwa urafiki wa mashaka. Yaani mna dance. Una dance, yaani swala na simba wana dance, lakini swala mwenye wasiwasi hapa ni swala, simba hana shida. Yaani kuku na chatu wanadonoa mtamba pamoja. Subutu. Wachaga wanasema machale kundesa. Wenye lugha hiyo utakuwa umeelewa. Amen. Mstari wa 13. Ndio nilikuwa utafuta hapo. Akampa Bwana aliyezungumza naye jina hili, wewe ndiwe Mungu unionaye mimi. Kwa maana alisema, sasa nimemuona yeye anayeniona mimi. Ndio sababu kisima kile kikaitwa Beeli Lahai Roi, ambacho bado kipo huko hata leo hii katika Kadeshi na Beredi. Hivyo Hagai akamzalia Abrahamu mwana, naye Abrahamu akamwita huyo mwana wa Hagari,
Akamwita huyo mwana Hagari aliyemzalia Ishmaeli. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 86 wakati Hagari alipomzalia Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nimesema leo tutaangalia majina machache. Tumeshaona Ishmaeli na maana yake. Tumeshaona Jehova Eloi na maana yake. Tutaona na Rafa na maana yake. Wakati naanza jambo kusema hivi, yamkini kuna mahali unapitishwa. Kuna siku nilizungumza hapa nikasema kuna mapito umejipitisha, unapitishwa au unapita. Eloi. Sio kama nilikuwa nasoma Biblia, nilikuwa nasoma Biblia na nilikuwa mpaka Sunday school tumejifunza kuhusu Hajiri. Tumejifunza kuhusu Ishmaeli na Isaka. Lakini hili jina lilikuwa hajai kukliki vizuri kwenye akili yangu mpaka mama Levantia Love alipoanza kulizungumza sana. Ambao mnamfuatiliaga mama huwa anapenda sana kulitamka hili jina. Eloi, God who sees, Mungu aonaye, Mungu anayeona. Giza halimfichi jambo. Mwanga mkali namna gani haumfichi jambo. Kilichompofusha nani huyu Samson hakikuwa kisu chenye moto. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba alitobolewa macho. Samson hawakumtoboa macho. Walichokifanya wafua vyuma waliweka chuma. Kile chuma kikakolea moto, kikawa kinawaka. Wakakipitisha mbele ya uso wake hivi. Tunaelewa? Sasa ule mwanga, yani wamemlazimisha akodoe macho hata kama angefumba. Ule mwanga wa kile chuma ndio uliompofusha Samsoni macho. Samsoni hakutobolewa macho, alipofushwa kwa namna hii. Kwa hiyo mwanga we mkali vipi haumfichi Mungu jambo. Liwe giza nene namna gani halimfichi Mungu jambo. Natamani jioni ya leo ulielewe hili neno, hili jina la Mungu, Eloi, Mungu naye. Natamani ulielewe, natamani ulitazame kwa mtazamo wa kiroho. Usitazame mtu from nowhere. Haleluya. Kwenye sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo, huyu mtumishi wa Mungu Ibrahimu anamwita Mungu Bwana Mwenyezi, maana yake Adonai. Mungu anamwita Ibrahimu. Ibrahimu anamwitikia. Haleluya. Ibrahimu anamwitikia. Nani pasome hapo? Sura ya 15 mstari wa kwanza nasema hivi. Agano la Mungu na Abrahamu. Baada ya jambo hili, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika maono. Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Lakini Abrahamu akasema, Bwana Mwenyezi. Kwa lugha nyingine, Adonai. Ibrahimu anamwita Mungu Bwana mwenye enzi. Sio kwamba nakula mkate na siagi, sio kwamba nakula maziwa, sio kwamba amemchinja mwana kondoo, sio kwamba amechinja ndama. Anamwita Mungu Adonai katika mazingira magumu ambayo sio ya kupraise, sio ya kusifu. Kuna siku nilisema hapa, kinachomtofautisha Mkristo aliyeokoka na mataifa ni ile tumaini, ni ile shauku iliyo ndani yake, kwamba no matter what, wewe ni Mungu. Haijalishi ni nini, wewe ni Mungu. Mama Jumapili alizungumza hiki kitu, sipendi kukiongelea, lakini alizungumza kwamba kuna siku tulikuwa hapa, tulikuwa nimepotelewa na mpendwa tunayempenda, kulikuwa na msiba. Mama yani yuko hapa madhabahuni na anataka atoke hapa, akitoka hapa madhabahuni anaenda msibani. Na tayari waumini wote tuna taarifa za msiba. Mama amepanda hapa.
niwaambie ukweli, tokea nimefika BIM sikuwahi kulia, sijawahi kuweka kilio cha uchungu kama siku kama ambacho nilia siku hiyo. Nikawa yani kuna kama mtu alipasua kibwete cha machozi huku kichwani. Mama amesimama hapa akazungumza maneno fulani, tulimpenda, ameondoka, tunamtukuza Mungu. Tulikuwa tunampigia kinanda hapa, tulikuwa na praise, akatuambia mama tuimbe wimbo fulani, nimeusahau wimbo. Wenzangu wanaimba, mimi nilishindwa kuimba, yakawa natifika tu machozi tu. Kila nikijaribu kutamka neno hawa, I cried. Katikati ya pakanga unamrecognize Mungu kama Adonai. Tulio wengi tunapenda kumrecognize Mungu kwenye nyakati za furaha, nyakati za sherehe. Hauna deni, haudaiwi. Hauna rejesho, haudaiwi kodi. Yani umejikamilisha, umejitosheleza. Na wewe unakuja kama ile bwana fulani kwenye Biblia akasema, nafsi yangu tumekusanya, sasa kaa ustarehe, ule vinono na unywe. Pale Bwana anatokea, mjinga na mpumbavu wewe, usiku wa leo tunajitaka nafsi yako. Hii ndio tofauti ya Mkristo na mtu ambaye sio Mkristo. Kwamba pale watu walipotegemea usimame, utukane, maneno yote umalize, wanashangaa unainua mikono. Pamoja kwamba machozi yanamwagika, lakini inside you, Jehovah, you are my Nis, you are my Rapha, you are my Adonai. Wewe ni Elohim. Tumeondoka hiki, utaomba kingine. Mungu aonaye, Eloi. Sasa nikawa natafakari. Tunajaribu kutafakari. Unajua wana wa Mungu, si unajua binadamu tunajua kunungunika, tunajua kulalamika jamani. Tunaona kama sisi ndio tuna matatizo kuliko watu wengine duniani. Yaani ukiguswa kidogo tu unanungunika sana. Hebu tujaribu kumtafakari Hajiri. Huyu Hajiri alikuwa ni Misri, kijakazi, kwa lugha nyepesi na inaeleweka, house girl wa Ibrahimu na Sarai. Hawa ni wanandoa wamebarikiwa na Bwana. Haleluya. Hawajaibana, wana uhalali wote. Ndio maana walipoenda Misri, maandiko yanasema hivi, wakawaona wanacheza. Ibrahimu alikuwa na pisikali, Sara alikuwa ni pisi kweli, alikuwa ni pisikali kweli. Ibrahimu kama mwanadamu akaingiwa na uoga, akasema tunapoenda Misri, na wajua wale ni wana Israeli, wale ni wana haramu. Ulivyo mzuri wewe, nikisema ni mke wangu, wataniua ili wakubebe. Sasa ukifika kule, sema wewe ni dada yangu, ni umbu langu. Hata wakikuchukua nile vinono visishemeji, shemeji. Hii ni halali yetu. Sasa Mungu ni fundi. Akafanya mazingira. Sasa walikuwa wako chumbani. Wakaona wanacheza. Sasa jamani, msinieleze walikuwa wanacheza nini. Lakini walikuwa wanasema wakaona wanacheza, wakatuma ujumbe, wewe mbona umetufanyia jambo hili? Wewe si ulisema huyu ni umbu lako. Sasa mbona tumeona mnacheza? Sijui walikuwa wanafinyana, sijui. Walikuwa wanacheza. Sio mimi, ni Biblia imesema. Kwa hiyo Ibrahimu anatoka Misri anaenda Kanaani. Kabla ya kutoka, anatoka Misri anaenda Kanaani. Amefika Kanaani kule, ameenda na Hajiri, binti ambaye amemchukua Misri aende kuwa kama kijakazi wake, kama mtumishi wa Sara, amsaidie kupika na kufanya mambo mengine nyumbani. Wamekaa miaka 10 Kanaani, bado ni hola. Huyu mzee wa watu nafikiri alikuwa amezina miaka 5, si ndio Sara na Ibrahimu walikuwa wamezina miaka 5, if I'm not mistaken. Kwa hiyo kama Ibrahimu alikuwa na miaka 80, Sara alikuwa na 75. Amen. Hapa tumeambiwa huyu Hajiri amemzalia Ibrahimu akiwa na miaka mingapi? 86.
Kwa hiyo mpaka anamwambia nenda kalale na kijakazi, it means jamaa alikuwa na miaka mingapi? 85. Unaelewa? Sara alikuwa na miaka mingapi? 80. Sara mwenyewe, kaka unisaidie kupiga kinanda, kinanipa upako. Haleluya. Sara mwenyewe hakulazimishwa na mtu, mwenyewe, naomba uchukue hiyo point, mwenyewe akamwendea Ibrahimu. Sijui nani alimwambia Mungu amemzuilia tumbo, akamwambia Bwana wangu, Bwana amenizuilia tumbo langu, sijakupatia wana, sijakupatia watoto, na kusihi chonde kete mchukue Hajiri. La naye yamkini nitapata watoto kwake. Hapa ndipo anatuletea tafsiri nyingine ya utumwa. Unanielewa? Wale waliosoma historia wanaelewa maana ya utumwa. Mtumwa alikuwa hana chake, alikuwa ni kama commodity, yani kama bidhaa nyingine tu. Yani mtumwa alikuwa na tofauti na ng'ombe, hana tofauti na kondoo, hana tofauti na paka. Mtumwa, yani mtumwa analima shamba la Bwana, analima na shamba lake, lakini yale mazao ya shamba lake bado ni mali ya bwana wake. Hata watoto wa kuwazaa ni mali ya bwana wake. Ndio maana hapa sana anamwambia yamkini huyu mtumwa huyu nitapata watoto kwake, sio watoto wa Haji, ni watoto wa Sara. Maandiko yameenda mbele zaidi, akaongea kitu kigumu. Tunaambiwa hivi, Sara wakati Ibrahimu alipokuwa amekaa miaka 10 katika Kanaani, Sara akamchukua Haji mtumishi wake wa Kimisri, akamkabidhi Ibrahimu awe mke wake. Si maandiko yamesema? Kwa hiyo aliyefungisha ndoa ya Hajiri na Ibrahimu ni Sara. Yeye ndiye alikuwa kasisi anawafungisha ndoa, kwamba kuanzia leo wewe Hajiri sio house girl tena, wewe ni mke mwenzangu. Huyu mwanamke akapata mimba. Maandiko yanasema clearly, wazi kabisa, alipopata mimba nafsi yake ikainuka, akaanza kumdharau Sarai. Sarai hakumwendea Hajiri, akamwendea mumewe. Akasema, sasa bwana, wewe katika hili you are very responsible. Yani unawajibika full. Mimi nilikuletea huyu mtu sawa, na unaona kabisa kwa macho yako yote mawili. Baada ya kujua kwamba na mimba, ananidharau. Ibrahim akaingia kwenye ugomvi, akasema, hata Sara akaongea neno gumu. Sasa Bwana na aamue kati yetu, yani kati yangu mimi na wewe, Bwana aamue. Unafikiri neno lilikuwa na maana gani? Kwamba nikikusanya vitu vyangu nikarudi kwetu, Bwana atakuwa shahidi, atakuwa hakimu, yani mwenye makosa. Ndio maana ya hilo neno, Bwana na aamue kati yetu juu ya hili jambo. Ibrahim akasema, huyu ni mtumishi wako, yuko mikononi mwako, una haki ya kumfanya chochote bila kumwambia. Mtende vile unavyoona inastahili au ni vema zaidi. Kwa hiyo wema aliyouchagua Sara ni kumnyanyasa. Maandiko yanasema hivi, kwa hiyo Sara akamtesa Hajiri. Mateso yalipofika ukomo, Hajiri akachukua kaliko kichwa chake, akasepa, akatoroka. Ni mara ngapi umetamani kutoroka? Sio kwa mume wako, sio kwa mchumba, hata kwa wazazi. Kuna wazazi wana masimango wenyewe, jamani, acheni. Yani unakosea, hawakusemeshi, wanasubiri mmenawa, yani mnaanza kula. Ndio masimango yanaanza. Hauli na kwambia, yani ni mtu kunisimanga, niko watu wanipige, niwe kama nimepigwa maji yameisha. Yani ile tumemuone kama mtu vile, yani hata na lenyewe linakula. Yani unaambiwa hivyo, yani kama mtu, yani utafikiri na akili na lenyewe linakula. Maneno yanauma. Sasa hatujui Sara alimnyanyasa kiasi gani Hajiri mpaka Hajiri akatoroka. Hajiri alipotoroka akiwa jangwani peke yake, ni mjamzito. Hakika hiyo mimba ilikuwa ni changa au ina miezi mingapi hatujui, lakini mjamzito. Wa mama wajawazito wanaelewa changamoto za mimba. Yuko jangwani, hakuna mtu wa kukaa, hakuna kibanda cha kupumzika. Ni mchanga na yeye, jua na yeye, baridi na yeye,
joto, yeye na joto. No one tuseme jirani, mama fulani. You are on your own. Yani uko kivyako. Alafu unasikia sauti, Hajiri mtumishi wa Sarai, umetokea wapi na unakwenda wapi? Nikasema, je, huyu malaika wa Bwana alipokuwa anamuuliza Hajiri hili swali, ni kweli alikuwa ajui Hajiri anatoka wapi? Nikajijibu nikasema, hapana. Mungu anapotuuliza maswali anataka tujieleze. Wakati mwingine mtu anasema, kwa nini niombe? Mungu si anaona, Mungu si anasikia. Amesema niite, hajipingi. Maandiko yanasema kwenye Isaya, katika kunena kwao nitawajibu, na katika kuwaza kwao nitawasikia. Yani unawaza nia yako ya ndani, Mungu ameshasikia. Yani unaweza kupata neno, yani ndio unaweza ile kunena tu, umeshajibiwa. Kwamba Mungu hana shida. Mungu hana shida. Baba we. Yani alishakusikia siku nyingi. Yani katika kuwaza kwamba alishasikia. Kwa hiyo wakati mwingine anachotaka ni ule ushirika. Yani kwamba na yeye anaitwa. Haleluya. Unajua Hazieli atakapokuwa akabahatika kaenda shule, kuna ile unafiri, baba nataka socks ya pundamilia. Enzi hizo za pundamilia, siku hizi kama zipo. Wanafunzi azuri unaenda shule na raba na pundamilia, wewe na shati umelinyosha, umeweka baibui huku mgongoni, subutu. Umepaka na blue. Na vile vidonge sivyo kwa vidonge gani unaweka shati kidonge unanukia. Kwani sisi peremende sisi nini mnajua? Kwa hiyo kuna namna unafeel kama mzazi. Unafeel. Yaani ndio kuna ile unajua hata wanandoa kuna ile mwanamke anafeel. Umemaliza kula chakula alafu unamwambia, oh hallelujah, my wife, asante kwa chakula. Yaani asante. Yaani kuna kafeeling fulani mtu anakasikia. Au wewe kama mume umeleta kitu kwa sweetheart wako, ukamwambia baba fulani, thank you. Just thank you. Wala sio maelezo mengi. Asante baba. Asante kwa kupambana. Yaani umemletea tamalapa ya 100, ya 100, ya 2500 umempa. Nakwambia baba asante kwa malapa. Anakupa energy ya kufanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapenda tuzungumze. Ndipo Hajiri akasema, ninamkimbia bibi yangu, namkimbia bosi wangu. Malaika anamwambia, rudi kwa bosi wako, nyenyekea, jifanye mjinga, tuliza mhemuko, tuliza mwemwe. Wewe sio wa kwanza kubeba mimba, tulizana. Nyambafu. Tulia. Akarudi. Wakati wanaendelea na mazungumzo, malaika akamwambia hivi, sasa wewe unayo mimba na utazaa. Huyo mwana atakayemzaa jina lake utampa Ishmaeli. Maana yake Mungu amesikia kutoka kwenye huzuni yako. Kwamba kuna namna watu wanaishiwaga maneno, lakini from inside Mungu anaona. Unajua haya majina tunawala Mungu wazazi tu, lakini ndio hivyo. Tunaelewana? Kwa hiyo huyu kama angekuwa ni Muha au Makonde, huyu Ishmaeli angeitwa huzuni. Maana amemzaa katika huzuni. Kwa hiyo angempatia tu huzuni. Kwa hiyo mtu anapoitwa mateso, tusimshambulie mama, yeye alipata mateso kweli. Kuna watu wamepewa kalimanzira, unajua kalimanzira, yani analala na njia. Ndio maana ya kalimanzira, brother K, kalimanzira. Yani hatulii. Sasa yamkini huyu mama alipokuwa na mimba, yani alikuwa hatulii. Yani muda wa kuja ibadani mimba yake inacharuka, lakini kwenda kutafuta chipsi gongo la mboto
kutoka Madale kwenda Mkolamboni kutafuta chips, hizo nguvu anazo, lakini kutoka hapo wazo kuja ibadani hana. Kizaazaa cha mimba. Tunaona Mungu anaendelea anamwambia hivi, huyu Ishmaeli huyu atakuwa kama punda mwitu katikati ya wanadamu wote. Mkono wake utakuwa juu ya watu na mikono ya watu wote itakuwa juu yake. Hata kuja akae kwa amani. Kwa hiyo anasema ataishi kwa uhasama na ndugu zake wote. Mpaka leo inaishi hija. Jehova Eloi. Pointi yangu ilikuwa ni hii hapa, kwamba waliokaa kikao Ibrahimu aende kulala na Hajiri ni Ibrahimu na Sara. Hajiri anapata mimba, ile mimba inaleta kizaazaa. Hajiri ananyanyaswa, anakimbia. Sasa hatujui umbali kutoka Kanaani kurudi Misri ulikuwa ni umbali wa kiasi gani. Kumbukeni mateso jamani, mateso yani yanakuamriaga maamuzi magumu. Kuna mtu alitamani kutoka Mpanda kurudi Kigoma kwa mguu apate treni asipotee. Yani kwamba amenyanyasika, yale manyanyaso yamejaa kipimo, hana namna. Kuna watu huwa tunazungumza, unajua kuna watu kishashiba tunazungumza tu, vumilia. Wewe unajua uvumilivu, vumilia. Leo binti yangu wa kumzaa nimempa mwanaume, nikajua ni mwanaume na akili, ana moyo wa utu. Siku ya kwanza binti yangu anakuja, jicho limevimba limeunga, alafu linatoa damu. Namuuliza, mwanangu vipi? Umeanguka ukaangukia jiko au umeangukia ndoa? Hapana baba, hii ni nguvu ya mume wangu. Naambia binti yangu, vumilia, rudi. Anarudi. Jamaa linaona sasa mkono utoshi, linavua mkanda, linachalaza kweli. Binti anakuja leo, baba, binti yangu vipi? Baba, ona. Yani kila sehemu nayoangalia ni miraba ya nini, ya mkanda. Unauliza, mwanangu vipi? Umeiba watu wanakupiga? Baba, sio kuiba. Hii hapa ni alama za sweetheart. Kila siku anakwenda kwambia, ipo siku nitakufanya hakuna, ipo siku nitakuchinja. Watu wanaokufaga wanauana hawauani ghafla. Yaani vitu ambavyo mlikuwa tu mnavipuzia tu. Yaani mnavipuzia tu. Anakuambia ipo siku nitakufanya hakuna, ipo siku nitakuchinja, ipo siku nitakumwagia tindikali, ipo siku nitakuzika hai. Unafikiri utani? Ipo siku kweli utazikwa hai. Tupokuwa makini. Kwa hiyo Hajiri alipoona mateso yamezidi, akasema akaondoka. Alipoondoka anakutana na Eloi, Mungu aonaye, Mungu asiyefichwa jambo. Katikati ya jangwa umeachwa, umesalitiwa na watu ambao uliwaamini, watu ambao walikutoa kwa wazazi wako, wakasema tunamwomba huyu binti aende atusaidie majukumu ya nyumbani. Leo umefika kwao, wamekaa vikao, tatizo wamelianzisha wao wenyewe, halafu leo wanakutupa wende jangwani. Mungu anaona. Uko kazini, ni mfanyakazi kabisa mwaminifu. Anakuja mfanyakazi mwenzako, anakuambia naomba nisaidie dili, naomba sister fulani, naomba brother nisaidie bwana, na nitakukingia kifua na kuahidi. Unafanya wewe ufanya, jambo linabumburuka. Wewe unatolewa kazini, yeye anabaki kazini. God is watching from a distance. Hallelujah. Nimalizie. Huyu Eloi tunayemzungumza hapa ni Yesu mwenyewe. Kwenye Agano Jipya tunamwona Yesu anamzungumzia mtu anaitwa Nathanaeli. Anamwambia, tazama huyu Nathanaeli, Mwisraeli kweli, asiyekuwa na hila ndani yake. Nathanaeli anamuuliza, Bwana,
nani amekuambia habari zangu? Yesu anamwambia, nilikuona hata kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa umeketi pale chini ya mtini. Jamani, anamwambia, wewe hakika ni mwana wa Mungu. Wewe hakika ni mwana wa Mungu, Bwana wangu na Mungu wako. Yesu anamwambia, je, unaamini kwa sababu nimekwambia mambo yako? Na kuambia hivi, utayaona mambo makubwa zaidi ya hili nililokuambia. Haleluya. Yesu amemaliza kulisha watu 5,000 mikate na samaki. Anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo. Na tuvuke ng'ambo. Yeye akabaki anawaga makutano. Akawacha wanafunzi wake, wakapanda boti, wakapanda mashua, wanavuka. Maandiko yanatuambia hivi, usiku wa manane, ilikuwa ni zamu ya 4 ya usiku, kukawa na mbisho, upepo wa mbisho. Tunapozungumzia upepo wa mbisho, ni ule upepo kinzani, yani unakuzuia, haukupi mpenyo. Ulishakutana mvua ambayo inakufesi, yani sio mvua inatoka kisogoni, yani unakimbia mvua upepo unakuja kwako inavyoumaka. Sasa ulikuwa upepo huu. Na tunaambiwa ilikuwa ni zamu ya ngapi? Ilikuwa ni zamu ya 4. Sasa kwa mahesabu ya Biblia au kwa lugha ya Biblia, zamu ya 4 ni kati ya saa 9 usiku mpaka saa 12. Yesu yuko mbali, wenyewe wao katikati ya bahari, lakini huyu Eloi anayeona. Marko ananiambia, Marko 6:48 anasema hivi, akawaona wanapambana upepo, wanapiga kasia. Mwamba akatembea juu ya maji, akaenda kwa rescue. Haleluya. Jehova Eloi. Huyu Eloi yamkini uko mahali pagumu sana, umekata tamaa, hauoni wa kumshika, hauoni wa kumkimbilia. Wana wa Mungu, kuna nyakati ambazo unamhitaji Mungu. Wewe kama wewe unajua, kanisani kama kwenye sherehe. Nitakupa mfano. Kanisani kama kwenye sherehe, au ni kama msibani kanisani. Kanisani mnakuja wote, kila mtu ana jaribu lake, kila mtu ana tatizo lake. Mnapokuwa hapa, mnapiga mapambio, mnaruka, moyo unachangamka, halafu mnarudi kwenda kwenye nyumba yake. Anayejua siri ya nyumba ni anayeishi kwenye nyumba. Haleluya. Wana wa Mungu, kuna vitu vigumu. Naomba tutoe mfano. Kuna siku nilikuwa nimekaa, wakati Mungu ananipa wimbo wa Baba nitetee. Baba nitetee, imarisha magoti yangu, hili ni zito kwangu. Yesu wangu nitie nguvu, mimi ni mwanadamu, nina moyo wa nyama, moyo wangu umeumizwa, nafsi yangu yatona damu. Kikombe hiki siwezi kukikwepa, Yesu wangu nimesha kinywea. Ombi langu nitie nguvu, msalaba usitukanwe. Wakati Mungu ananipa ujumbe, siwafichi, niligombana na Roho Mtakatifu. Nilikuwa sijui atakayonikuta, nikamuuliza Roho Mtakatifu mara mbili, Bwana, kuna nini? Huu ujumbe ni mzito. Nakumbuka nilikuwa natoka Same naenda Kahama. Huu wimbo umeanza kuimba ndani yangu. Wanaofahamu barabara ya Dar Arusha, nimeanza kuimba nikiwa Mwanga, unaimba mpaka nashuka Mlima Sekenke. Nilikuwa kwenye skani ya machozi yanamwagika. Yaani unaimba, nikamwambia Roho Mtakatifu, kuna nini? Nikaforce nikawimba huo wimbo. Ulipotoka, nakumbuka siku ya kwanza kuimba kanisani, mchungaji aliniambia, Lembo, naomba uimbe huu wimbo ukiwa na fulani. Nikaimba.
the rest is history. Yani hata mtu akuchukua kwamba natamani, yani hata kama kuna mtu alikuwa anachukua katibu uonekane kitatokea. Yani namaliza kuimba, watu wako flat, kila mtu analia kivyake. Nikamuuliza Mungu, maana yake nini? Je, ni kwamba watu wote waliokuwa kanisani wana matatizo, wanapitia napopita? Maana baada ya kuimba ule wimbo, Mungu akanipa kitu ambacho kilinionyesha kwa nini niimba ule wimbo. Mungu akaniletea picha ya mwanamke au mwanaume ambaye amefiwa. Unaelewana? Huyu ni baba amefiwa na mke. Huyu ni mama amefiwa na mume. Tunapoenda msibani kuwahani, kuwafariji, tunawafariji, tunakula, tunakunywa, kila mtu anamwambia maneno yake anayojua, anamfariji kila wenzake. Tunapoanua tanga, huyu baba anabaki peke yake, huyu mama anabaki peke yake. Chukua hii picha. The same house, the same room, the same bed, the same bed sheets. You are alone. Na mkomko wako. Unaweza kaelewa. Ndio picha ya kanisani. Picha ya kanisani ndio tuko wengi. Kila mtu ana msiba wake na anajua uso wake. Tunapokuwa hapa tunafarijiana. Nagonga na Madam Monica. Madam Monica anagonga na Madam Sura. Madam Rachel anagonga na Rozi. Hapa inagonga na huyu. Kila mtu ana la kwake. Lakini kama kwa tuko hapa tuna get relief. Juzi mama akazungumza akasema hivi, kuna namna unaweza ukaomba ukashadalize. Yaani unatoka tu kanisani, yaani hata hujafika kwako, unapotoka tu nje ya ule mlango, giza linakufa. Unaweza kucorrect majukumu yako yote, yaani mateso yako, mahangaiko yako yote unayacorrect. Na kuambia hivi, katika situation kama hiyo, remember yuko Eloi, Mungu aonaye. Huyu Eloi haishi kuona akatulia, akajitambulisha kwa Musa kama Jehova Nisi. Musa anamuita Mungu Jehova Nisi. Sio kwamba Musa alikuwa yuko front line kwenye vita. Musa alikuwa amekaa mlimani akipandisha mikono, Israeli wanapiga, akishusha mikono, Amaleki wanapata nguvu. Akachukuliwa Huri, akachukuliwa na Haruni, wakamtegemeza Musa. Joshua yuko vitani, Musa ameinua mikono, wamepigana vita, Musa na jeshi lake ambalo lilikuwa la nani huyu? La huyu Joshua, wamewapiga Amaleki. Hawa Amaleki, kumbuka, walikuwa na vifaa vyote vya kivita, lakini hawa Waisraeli walikuwa wametoka jangwani, hawana silaha yoyote ya kivita, lakini walishinda vita. Musa akatafakari, akasema, wewe ni Jehova Nisi, Mungu bendera ya ushindi wangu. Sio Mungu amenisaidia kushinda vita, hapana. Hii vita amepigana Bwana mwenyewe. Hiyo vita unayopitia, mkabidhi Bwana, mtazame Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu. Haleluya. Nimalizie, tumetoka kwa Eloi anayeona vita yako, asishia kuitazama kwa mbali, anaingia kwenye vita hiyo, anaipigana mwenyewe, anaisofu mwenyewe. Ndicho alichokifanya kwa nani? Kwa Hajiri. Anamtoa Hajiri jangwani, anamrudisha nyumbani kwa bibi yake, anazaa. Baadaye Isaka anapozaliwa, vita inatokea. Ibrahimu mwenyewe anamtuma, anamwambia sasa unaweza kuondoka. Akampa punda, akampa farasi, akampa chakula, akamwambia sasa nenda, elekea huko. Akaenda huko, ikawa taifa kubwa mpaka sasa hivi lipo. Tunamalizia na Jehova Rafa. Jehova Rafa tunaipata na kitabu cha Kutoka, ambapo wana wa Israeli wametembea kwenye jangwa vya kutosha, wameenda sehemu, wako kwenye kijito kinaitwa Mara. Mara ni maji machungu. Wametoka huko, wamepambana na Amaleki, Mungu amewashindia vita. Wanakutana na kikwazo kingine, wanakutana maji machungu, wana kiu. Ndio wana chakula wamekula, lakini wana maji. Wanaona maji, wanafurahia, ngozi inaanza kugrow ghafla, wanayachovya yale maji, wanaonja.
ni machungu kama pakanga. Bwana anaintervene, anaintervene mwenyewe, anaingia pale anachukua mti, anayaponya maji. Alipoyaponya maji, wakamwita Jehova Rafa, Bwana tuponyaye. Haleluya! Haponyi magonjwa tu, haponyi magonjwa tu. Akawaambia, mimi magonjwa ya Wamisri hayatawapata. Sio magonjwa tu, hata chuki, hata huzuni. Naponya uchungu, ninaponya simanzi, ninaponya huzuni, ninaponya. Yesu mwenyewe kwenye kitabu cha Isaya tunaambiwa kwa kupigwa kwake tumepona. Wewe ndio ufunguo huu. Nabashaka ya ndaraba. Kwa nini maandiko yanasema kwa kupigwa kwake? Sio kwa kuwekewa mkono, sio kwa kuambiwa maneno ya hekima. Ni kwa mapigo wewe umepona. Why mapigo? Aliingia kwenye yale maumivu, anajua maumivu ya kesha, anajua maumivu ya kisukari, anajua maumivu ya ukoma, anajua maumivu ya ugonjwa wote unaojua wewe, anajua. Maana sema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Narudia tena, kwa nini sio kwa hekima yake wewe umepona? Kwa nini sio kwa mkono wake wewe umepona? Kwa nini sio kwa faraja yake wewe umepona? Kwa nini sio kwa mguso wake? Kwa kupigwa. By his wounds, yale mapigo, ile damu iliyotoka kwenye mapigo inakuponya. Uponyaji wa Mungu hauishii tu kwenye magonjwa ya damu na nyama. Yesu alisafa. Yani alisafa kila kitu. Psychologically alisafa, ile spiritually alisafa, nafsi yake ilisafa, mwili, moyo, kila kitu, ile human being yote. Roho yake ilisafa, moyo wake ulisafa, hisia zake zilisafa. Watu wanaojua kudadafua ule msalaba, wakiudadafua vizuri, ndugu yangu, hutaamini. Kwenye video tunamwona wamemweka hivi, hakuwa hivyo. Yani Warumi, niwaambia hii adhabu ya kusulubisha haikuwa Israeli, ilikuwa ni Warumi. Wakati wanajenga Roma, wale watumwa waliotoroka walipokamatwa walifundishwa mfano, ilikuwa kama vile mfano, example. Kwa hiyo unawekwa tena, wachache waliuawa kule polini, wengine wakaletwa mjini iwe kielelezo kwa watu wengine. Unawekwa kwenye msalaba, una yani miguu haiwezi kanyoka. Yani unafundisha miguu wanagonga misumari, halafu mikono ina yani haikai hivyo na balance. Yani hii hapo mikono. Maandiko yanasema shauku yake ni watu wote waifikirie toba. Unashangaa mlokole na kufa, jambazi la kutupwa linaishi. Na yatima anakufa, unashangaa jambazi linaloibia mayatima na wajane linaishi. God is sitting there, anamsubiria tu. Siku moja nikakwambia hivi, sio pesa zinazofanya tuwe hai. It's not money. Kuna watu walikuwa na jeuri ya hela, ndugu yangu. Alikuwa na uwezo wa kila mwezi bila kubadilisha damu. Yana anaenda wananyonya damu mwili mzima, wanamwekea mpya. Leo hatuko nao. Kuna watu walikuwa wanatumia dawa za mabilioni na mabilioni. Unameza pale ndio unapona. Wakati mwingine unadunda mwaka mzima hata hujui dawa. It is because of him. Una makusudi na mimi ndio maana naishi. Ninaishi kwa sababu umependezwa niishi, kwa sababu umependezwa niishi. Haleluya. Jehova Elohim. Naomba tusimame. Jioni ya leo sijui unapitia nini, ila Roho Mtakatifu anajua. Kama nilivyokuambia, kila mtu nyumbani kwake, praise
ichukue nafasi yenu. Kila mtu kwa namna yake, majumbani uko mtu nakoishi, kila mtu anajua anachokipitia. Everybody knows. Mimi sitakutabiria, ninakupa neno, litafakari hilo neno likawa unabii wa maisha yako, kwamba yuko Mungu anayeona, jina lake ni Eli Roy, kwamba yuko Mungu anayesimamisha bendera ya vita, vita ambayo hujapigana wewe, amepigana mwenyewe, anaitwa Nisi. Na yupo Rafa, Mungu aponyaye, anaponya magonjwa ya kila namna, anaponya huzuni, anaponya mateso, anaponya uchungu. Kama uko na uchungu, nenda kwa Jehova Rafa. Kama una maumivu ya mwili, mwendee Jehova Rafa. Jioni ya leo twende kwa Mungu anayeona, Mungu anayepigana vita yetu, na Mungu anayeponya. Yamkini kwenye vita umejeruhiwa, mwendee Mungu aponyaye. Yamkini mambo yako unaona hayaonekani, yeye anaona. Yamkini una vita hiyo kali, neni shaka ya ndaraba shaka sheke posha kari ya ndaraba ariendere bosa. Acha tawali. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Asiyeficha jambo, mwenyewe kwa namna hiyo, mwenyewe kwa mtazamo huo, ya kwamba Bwana wewe unaona, Mungu unaona, wewe sio
kipofu, ni wewe ambaye ulifanya macho. Kama uliumba macho, unaona, unamwambia Hajiri utamwita mwanao Ishmaeli, kwa sababu nimesikia mateso, nimesikia huzuni yako. Na yeye anakwambia, wewe Bwana ndiye Eloi, nimekuona wewe unayeniona. Wakati mwingine tunapitia mambo magumu, tunafikiri Bwana haoni. Bwana anaona, anaona. Wewe amini tu ya kwamba nakuona, wewe amini tu ya kwamba nakuona. Yamkini watu wengine wanakunyanyasa, wanakuona mnyonge, wanakuona uko kimya, wanasema na tuone Bwana wake yuko wapi, na tuone Mungu wa wokovu wake. Na kuambia Bwana anaona, Jehova anaona, Eloi anaona. Yote unayopitia anayaona, anayaona. Zile nyakati ambazo unashindwa hata kumwambia rafiki yako unayemwamini mambo magumu unayoyapitia, yeye anaona, anaona. Wakati mwingine watu wanafanya kazi, wanashindwa hata kuambia mabosi zao mambo wanayoyapitia, wanaamua wale kona, lakini Mungu anaona. Wakati mwingine unakosa kwa ujasiri wa kuambia wazazi wako mateso unayopitia, na kuhakikishia yuko Baba anayeona, yuko Mungu anayeona, yuko Mungu anayeona. Yote unayopitia si kwamba haoni, anaona. Mwambie jioni ya leo, Mungu nakuja mbele zako, wewe najua unaniona. Tangu kutungwa kwa mimba yangu unaniona, kukaa kwangu miezi 9 ndani ya tumbo langu, tumbo la mama yangu, Jehova unaniona. Nikazaliwa katika uchanga wangu, wewe unaona. Nimekuwa, wewe unaona. Na sasa ni mtu mzima, wewe unaona. Bwana, maadamu nimechagua kukuamini wewe, sijamkimbilia Kalimanzira, sijaenda kwa Sangoma, nimekuchagua wewe. Ninaamini siku isiyokuwa na jina, majira yasiyokuwa na jina, nyakati zisizokuwa na jina. Bwana, sekunde ambayo kwa wanadamu haifahamiki, ninajua utadhihirisha ya kwamba ni kweli ulikuwa unaniona. Hajiri alikuwa tangatanga jangwani peke yake, hakuwa na tumaini, hakuwa na msaada. Ulipoona ya kwamba sasa mateso yake yamejaa kipimo, hana tena msaada, ukamtokea na ukamwambia yaliyo magumu, kamwambia yaliyompa nguvu tena. Rababashike posaka yandara rababashaka yandara bashika reko posaka yandara baba. Wakati mwingine yamkini hapa wako watu ambao wanapita mahali ambapo mfalme sio wao, lakini Bwana wewe naye unaweza kusolve hayo matatizo. Kuna watu wana uchungu, kuna watu wana simanzi, kuna watu wana huzuni kwa mambo ambayo ni wazazi wao walifanya, ni ndugu zao walifanya, ni wenza wao walifanya, na hayo mambo yamegeuka kuwa tanzi kwenye maisha yao, yamegeuka kuwa patanga, yamegeuka kuwa tukano, yamegeuka kuwa aibu, yamegeuka kuwa fedhea. Waliofanya sio wao. Yamkini mwanaume ndiye alifanya, yamkini mwanamke ndiye alifanya, yamkini watoto ndiye waliofanya, lakini Bwana yeye kabeba ule mzigo. Jehova unayeona shakarabasaka rita ya derebosa rabababa
Kuna watu wana biashara wamewekeza fedha zao za kutosha, sio kwamba ni uzembe wao, yamkini uzembe wa wafanyakazi au ni uzembe wa marafiki umewafikisha hapa wanapopitia jioni ya leo. Wewe ni Mungu unayeona na hauruhusi kuona, unaingilia kama Jehova Nisi, unapigana kwa ajili ya kuwakomboa. Na Bwana, kwenye vita huwa kuna majeraha, huwa kuna kujeruhiwa. Haubaki kwa Jehova Nisi, unaingia kama Jehova Rafa, Mungu unayeponya majeraha kutoka kwenye vita. Yamkini tumeshinda vita, lakini tumeingia kwenye ushindi na majeraha. Rimosakapa likayandaraba. Yamkini huyu alikuwa na mchumba, ukawaenda kwenye uchumba, anaingia kwenye ndoa, ana majeraha ya uchumba. Bwana, Jehova Rafa, uponyaye, ponya. Shakariamo shakaralaba. Kuna wengine yamkini walikuwa wanatafuta mitaji ya biashara, kwenye kutafuta mitaji ya biashara wamefanikiwa kupata mitaji, lakini wameingia kwenye biashara na majeraha. Jehova Rafa, ponya. Shayandabasa likayanderegosaka likayandarabasaka shekeposaya liyandarababa. Kanisa kwa ujumla, yamkini mfalme tuwe kwenye ushindi, lakini Bwana kama kanisa yamkini tumejeruhiwa. Jehova Rafa, ponya. Jehova Eloi, unaona. Jehova Nisi, unatupigania. Bwana, yamkini tumejeruhiwa, ponya. Shayandaraba sekerebosa liyandaraba sakapa shayandaraba rebosa kapa liyandaraba yandaraba shekeposia. Bwana, sio panado zimetuweka hai. Bwana, sio dawa za majina yote zimetuweka hai. Bwana, sio kwamba sisi tuko makini sana kuvuka barabara ndio maana hatuna ulemavu. Ni wewe unayetuponya. Shayandobosaka iyababasaka. Kuna watu wanakuwa kwenye majumba yao, wanakula, wanakunywa, lori inatoka kusikojulikana, inapamiza nyumba. Hao watu walikosa nini? Lakini Bwana, sisi unatuponya na ajali ya namna hizo. Kuna watu ambao nyumba zetu ziko mabarabarani. Bwana Rababashaka, umenikumbusha jambo lililotokea Kahama, ile mvua ya mawe ya ajabu. Watu wamelala usiku, linadondoka jiwe, linakandamiza nyumba, linaua watu wake. Jehova Rafa, Shayandarabos Randarabasaka Rendebosaka. Sante Bwana, sante Mfalme, sante Eloi, asante Nisi unayepigana vita yetu, asante Rafa unayetuponya. Eloi, wewe Yesu mwenyewe unaona. Jehova Nisi, wewe Yesu mwenyewe unapigana vita yetu. Jehova Rafa, wewe Yesu mwenyewe utuponyaye, unatuponya na jioni ya leo unatuponya. Shayandabasi Rebabasa. Asante Mfalme, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki, wewe unazungumza, wewe unaona, wewe unajibu. Asante kwa jioni ya leo, tumekuona, tunakutukuza. Asante kwa mtumishi wako Bwana, endelea kutembea naye, endelea kuwa naye, endelea kuwa upande wake, endelea Bwana kuona anayopitia, endelea kupigana vita yake, na endelea kuponya katika jina la Yesu. Shayandabosaka Rebabasaka Rebabasaka Yandiribosaya Babasha
Baba, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya matoleo unayoleta mbele zako Bwana. Tunaomba upokee sadaka hizi. Tunatoa kwa moyo ya shukrani, tunatoa kwa moyo ya kupenda. Katika jina la Yesu, baraka zina wewe. Katika jina la Yesu, kuinuliwa kuna wewe. Katika jina la Yesu, kuponywa kuna wewe. Asante kwa hiki tunachokuletea. Mfalme, tutoe manukato mbele zako, yasiwe machukizo mbele za uso wako. Katika jina la Yesu, tunapoondoka Bwana, uondoke pamoja na sisi, tukakute amani katika nyumba zetu, tukafike salama kwa jina la Yesu. Na leo na kesho na mtondogoo tuseme wewe ni Bwana uonaye, wewe ni Bwana upiganaye vita yetu, wewe ni Bwana utuponyaye, katika jina la Yesu. Amen. Karibu kwa sadaka na Mungu akubariki.